Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV. Sitaki ndoa tena, sehemu ya tano. Kabla ya kuendelea na simulizi yetu, nawaomba msubscribe chaneli yangu ya YouTube. Kwa wasioijua, nenda YouTube, andika Sanze TV. Utaona chaneli yangu, binya subscribe ili tuende sawa. Ilipoishia, kumbe haujavaa chupi. Kwangu nilikuwa nasubilia matokeo tu. Nilijiandaa kwa chochote kile. Kama kubananisha, nishabanishwa. Abu alitumia kidole chake kusugua utamu wangu, hapo nikawa napata raha. Sijui hata nilijivunza wapi, ila nikajikuta natoa sauti za mahaba. Abu akatoa kidole, akawa anapasugua na kichwa cha mashine yangu. Hapo sasa nilikuwa natamani aniingize ili nisikie utamu wake. Naomba jamani, mpenzi. Nilikuwa nalili utamu. Abu naye akuwa mchoyo. Endelea. Aliingiza kichwa, kilikuwa kinaingia kwa kugoma goma. Hapo sasa akakitoa na kukipiga piga juu ya utamu na kuingiza tena nusu. Nilikuwa na shauku aingize yote. Niliona kama ananichelewesha tu. Akaanza kuingiza kidogo kidogo. Kicha akanikamata mikono yangu na kubana. Sikujua kwa nini, ila nilikuja kujua alipoliingiza dudu lake lote kwangu. Asali iligeuka pilipili. Nilisikia maumivu makali sana kwenye utamu wangu. Unaniumiza Abu, toa bwana. Nilijitahidi kukulupuka, ila alikuwa amenitahiti kisawa sawa. Sikuweza kufurukuta. Kwake ilikuwa kama alinipania, licha ya makelele yote, ila akuniacha, alizidi kunikamia. Nilikuwa napiga kelele kama mtoto, ila akujali, na zidi sauti ya redio ilivyokuwa kubwa, akukuwa na msaada. Mpaka alipofunga gori lake la kwanza. Niliona kanikumbatia kwa nguvu. Na majimaji mazito ya moto nikiyahisi ndani ya kitumbua changu. Hapo nilikuwa nimeturia tuli, sikuwa na cha kufanya zaidi ya kusikilizia maumivu. Sasa wakati Abu ndio anatoa mashine wake, nilishtuka nilipoiona ina damu. Kuhusu maumivu nilijua, ila sikuja kama na damu itakuwepo. Nilijanyuka pale, nilikuwa na maumivu hata kutembea zikuweza. Pole kipenzi changu. Abu alikuwa ananiongelea maneno ya mahaba, ila kwa muda ule sikuwa hata na hamu ya kuyasikiliza. Nilipochungulia dirishani ndio nilidata. Giza lilikuwa lishaingia. Abu, saa ngapi saa hivi? Nilimuuliza, ila jibu lilifanya nipagawe zaidi. Saa moja kipenzi changu. Nini saa moja? Nilimuuliza kwa amaki kubwa, na nukavaa nguo zangu haraka haraka. Nilipomaliza kuvaa nilishindwa kutembea, kila nikitembea nilikuwa napata maumivu. Kibaya zaidi, damu zilikuwa bado zinachulizika. Abu, unanisaidiaje jamani? Nimechelewa nyumbani na mama ajui nilipo, nitamjibu nini mimi? Na akiona nipo kwenye hali hii, nimeisha mimi. Najuta kwa nini nimekuja huku. Nilianza kumtupia lawama Abu. Ila kiukweli niliutaka mwenyewe. Usiseme hivyo, mbona mimi nakupenda na haujafanya vibaya kunipa usichana wako, na kuahidi nitakuwa Amanda. Abu alijitahidi kunipetipeti, ila nilikuwa bado sijapata mwafaka. Basi nisubilia na kuja kipenzi. Abu alitoka, ilipita kama dakika kumi. Nilisikia mungulumo wa pikipiki nje. Kisha Abu aliingia ndani akiwa na mfuko. Ndani kulikuwa na chupi mpya na pedi. Vaa hii kipenzi, nikupeleke nyumbani. Nilipokea, sikuwa na ubishi, nilivaa ile pedi na chupi. Abu anaweza kuendelesha pikipiki. Hivyo nilijitahidi, akanipakia yeye, akawa ndio dereva. Safari ilikuwa nzuri tu, na kwa bahati nzuri njiani nilikutana na dada. Abu, nishushe hapa hapa. Nilimwambia hivyo, Abu, unaweza kutembea kweli mpenzi? Abu alinijali kweli. Dada yule pale nitaongozana naye. Abu anamjua dada yangu Monika, ila dada ajui chochote kuhusu mimi, na Abu aliwahi kutuonaga wote, ila akuwahi kuniuliza chochote juu ya ukaribu wangu na Abu.
Pikipiki lilisimamishwa mbali kidogo na alipo dada. Hapo nikashuka, nilikuwa nachechemea kama mtu aliyechubuka mapajani. Dada, dada. Niliita hapo ndio dada akageuka. Nikawa najikaza kutembea vizuri ili asijue kilichonitoke. Dada, leo ulikuwa wapi tangu niliporudi shule? Nilimuuliza hivyo. Kwa mbali alimuangalia Abu ambaye akuwa ameondoka. Nikuulize wewe, ulikuwa wapi tokea asubuhi ndo unarudi sasa hivi? Hapa nilikuwa na kutafuta wewe, una bahati baba ajarudi ungekutana naye, siji ungemjibu nini yule mzee. Embu tuondoke uko. Dada alikuwa anatembea haraka haraka, ila kwangu ilikuwa ngumu. Dada aliniacha kama atua 10. Wewe una matatizo gani? Mbona unatembea hivyo? Tumbo linaniuma, nilijitetea hivyo. Kwa pale sikuwa na uongo mwingine wa kunisaidia. Sasa si ujikaze na utafute cha kumwambia mama. Ulienda wapi bila kuaga? Dada, si unitete na wewe, mbona mimi na kufichiaga mambo yako? Hapo nilijikuta naropoka bila kuulizwa. Nikutete na nini? Kwani ulikuwa wapi? Au ndo kwa yule bodaboda? Dada aliniangalia na kunikandamiza kwenye papachu yangu kutumia mkononi kwake. Unaniumiza uko. Niliugulia kwa maumivu. Nilijua tu kumbe na wewe umo. Ulivyoniambia mimi nafanya uchafu, kumbe na wewe umetamani. Aye, umefanya na kinga au? Ukipata mimba yule mzee anakuchinja we muone mpole. Hapo sasa dada alilizua lingine. Nikikumbuka sikutumia kinga. Kama nikipata mimba. Hapo safari ikawa nzito, nikawa natembea huku nawaza. Dada alikuwa ananiongelesha lakini sikuwa nasikia chochote mpaka nakaribia nyumbani. Sasa nilipokaribia nyumbani, nje alikuwepo baba na mama. Hapo ndio nikadata kabisa, nitasema nini? Kwa hiyo kama nilivyokuambia utasema hivyo. Dada alimaliza hitimisho ya maneno yake ambayo sikujua amenipa uongo gani. Nisemeje? Hata kabla ajarudia tulikuwa tushafika nyumbani. Mwanangu Amanda, wapi hadi sasa hivi? Mtoto wa kike umeondoka toka saa 10, haujafanya kazi yoyote na haujaniaga, unataka kunigombanisha na baba yako? Mama alianza kunisema. Nilipomwangalia dada, alikuwa anachezesha mdomo, sema nilichokuambia. Ila muda huo sikukumbuka hata kidogo. Si nasema na wewe ulikuwa wapi? Au ushaanza ujinga? Mama aliniwakia. Itaendelea. Naomba usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube tafadhali, nawaomba sana.